jatu kina kumzeta mali weekend jitulimu ya hili kuma tumaliliza badimu ensonga bili tubademu na kuruwa labor day tubademu na ensonga yoku matino tukina kumparlamenti labor day tingina makuru wani kankubozi lefo mutani mwai chazo yoku salamu lefo nga mutani wale lefo adinga mutani ati shimaji ni lefo mutani ati ya bako ya sabu wakina kukula achi lefo mutani Pewe cha gina kukuli. Mbogo jikula mwama ni mpozi vaya kulaga. Ila chupa chupa chifuse kipiole. Kakati ni Uganda. Trade union. Kwa waka watana. Kwa chikila trade union. Kani mwe nani. Trade union. That would monitor. Would protect the workers' interest. Buna bali mwe nani. Is that a trade union? Not to your far. Not to be a Pumutanumi. Leave from going for more money. Yakulava Kogulai. Why? Once you have a strong trade union, it will be very expensive. You know, the number seven Yakugam, the Mulevaku wanting a Kakos, who temporarily basis. Yes, yes. Yagam, tell you one Kakos, but it has to be permanent. Yes, yes. We are willing you have jobless people. Was it a money? Bisa jaga tiada mungkin kau employment tu ano. Aja. Mungkin macam tiada mungkin kau employment. Ya tiga. Nih saya kubur dia itu. Nanti musim ni ya weru mungkin. Covid. Walau aku naik lebur walau jangan sesuatu. Siapa? Aba aku tunda angka. Yang kena aku. Aba jangan aku berkali angka. Mayumba. Baca angka. Baca aku buat dia kau dikundi. Kau But you have a hint if you are going to call it. The issue is the money. Whether I'm on the temporary basis, whether I'm permanent, what is my salary? Chechikuru. Chechikuru. Kagati, there's an akola I'm set up in a funny before on car. Museta was very unwabi. Can the government get your work? Yes. That's all you got. Yeah, I'm going to get your photograph. Kagati, can you this government? Iyo ye nini, nengo huo muli veni. Tegara kupuja muli veni yote jamu limu sako. Museta usi muli musako. Depende veni tedi sako. Museta usi muli musako. Yes, because they're poor and they pay. Kakati, if you government, you pay your people poor. Poor. Two, if you smell in the national trade union, minimum wage kitegeza. Nti, you assume that every company kola amakova. Demu kwenye muda wa stock exchange ya Uganda, stock exchange chichegeza, mtoto kampuni yeye ni nukwanga yakoa makubwa ni yake. Ni yake sato. Kuli kumi. Numse jamu ya muthi yeye, yezi na kwa kasi ya zetu mimi juu kwa kanti, sendo yezi na ziora, kwa zaidi yewe ni sawa sawa kuvua mo, numu kama kuwa kuvua yote mimi. New vision, muse bani yakula muse ya, sendo zaidi tangu yezi, abu senga zira. Jani grupo nuna yeye. National security. Na mimi na mimi na kumbalwa TV ya wengine doko kugarau. Anti. Basi baada sokoni basi sevenge ya. Anti akakati. Iko mbele kuangi diamba. Akakati mimi na weekend edition. Jeshi kari popular bill. Ni nenga baba watu sente piti ni. Piti ni. Era baba watia kivi ya angu ya education. Bakwa. Na baba mone chapa wali. One. Baada ya doko wandi kama wewe mungira ya. Di. Embera yoruwalero siya reporting analysis atenga zamabezi chitofu kuwanga kwa mtuwa kugendo kufuru mengera kusosho media baba baba kufunye dago wanda baba kufunye dago wachiri wachiri you must write analysis you must write for documentation ati mwane tanyoma kuna ukule kuliburuwa tebo na ukule mkuwanga mamburu ukabichiri yo na kuwanga kuwana handa usupromisi tema manyiru mberu valia In the newspapers, against the giving away. In the Kakati Kankovori, I want to have a good enough for TV is a single woman. But in a social world is a channel. That was a Shabia Kakati, along Guano and Kanka. Kanka Kasinga, what the million is in Asia. Kubaka Kanka, I mean, a million is a band of Minata. I quite have the couple of sins of man. Look at the man. How much money does he pay? Afuna se. Naye chibi chiriwo. Ndikakate kuono gendo kate kako singa tibadirai. Tugendo kuba kupologula. Aba kate miyemu. Chito. Aba fere. Bochiri. Aba fere bafuna chi. Obimanyi otya muzi. Obimanyi.
Kitufu. Atopo msajia. Kwa tanzi. Nga njogira. Na yena abuzevi buzevi. Hei. Kwa wano damu. Hei. Kwa damu. Walo ya chinkola. Kwa kuatakani. Walo ya chinkola. Kwa kula nga na au. Nengo yeye chakula. Aja mwe chifanya nateka odi. Umusajia ya ngambi. Umusajia beka na mwiti. Na gamba habana habana mwanyusa. Piki kamba huli. That money is very powerful. Na badeka na mwiti angabili mwanyi mechi. Kadeko hauliliza. Hauliliza. Ikala moji. Mwanyi nesimu. Hauliliza. Walua president wana mwisafi. Yaliku rutingo mwana wana umugana. Amutuanziriti. Yoyo programu zo. Yes. Abazungu bayi iso umo. Kutuanziriti. Amarubozi. Uruganda. To tell you how powerful my program is. 15 million people. And here's the unit. Tewari. Walua msaji ya budi. Kongo, nanganti ya mpono, ate yori, ye ya kona sikuri niye, bayi ingina mchibanda, kulaba mkuku na mpisa. Ngaru kena kulaba mpila mchibanda? Ye, taina champa. Nima kuwa yochi? Te wali, zenye kala hizi za zangisa. Totuwa kopla itini mzika. Kati, kwe, umanyeti programu yo, wale wale diye yomu cha, ejiteka ko. Te mkuku na kutulina ye, mwale somba kuchizimbe. Obuza uliya abuza not dumb. Obuza bigine kwa kujja. Nina akole zize na tuka. Kakati kitegeza. Wikire topic ya wandi kiwanga abantu bakiinda. Ina chegendo power ye chichi. Echipia. Ne obuza aba wikire. Mubera muji. Te waliwo. E wikire newspaper kitegeza we 7 days. You have time. Okunonya okunonya yo kutina ya malirezi soka kati media is being replaced iranza kwa kwezi mbaga mbabani ntitoku zono lehedi tipu yecho ya kade kola sende inebirangu inebirangu muka kuyateka tipu na kubakone wakubi waini wa musasura kubanga kalisa na awalana Nabuke dinani. Baadhi sema ni kukiza tibi ya mbuga. Ila baaji kuba. Kitufu. Ndi. Musaji ya tibi ya jindieku. Na agenda ajili ya vizeti. Ndi sasura nesete. Sasura is wani toko la li sasura. Ndi. Mujijeko. Wala kuna mazijijeko. Ndi. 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 Ngati wana emilimu wejiri mkwana kukani. Ateki uwa. Kakati kankuburi. Ani president. Ise simu nini. Why. Yaba nina. Habachi. Omukule embeze. Nga president msa. Information ya gijia mwini intelligence. Intelligence. Kulogi. Ero msa jiongi. Bagi ni wapresident ni kama gamba. Jibi umamirundi ya ni. Mujie kubi wapande. Muzumi ni hawa ganji. Kale. Ikitabu uposisho. Sipa manyo bali ya bimbo. Wasi ya bikuwa. Sipa chima. Muzumi ni hawa gamba. Aku uposisho ni kwa manyo ambeke. Nakati. Kumisaidia. Kumisaidia. Kati je chungana chinywa mafuta chungana chino kunywa sodo wa mata leti chikali chumite na chikola sindi kwa chijia kuziba nagamba gulo njujia sambi samba belezi gulo mwana mtu na hii watu hape ntuye mwadi nguwa kwa di nendeli kenda kuma kwa katika kube ibinisho titu ebi kwande mwa amerika tibetia habi kube hapana Bina damage kumungu. Ilamu lamu wangono wanyo kani. Yangamba, Uganda. Ndiyo. Ayuzo kula ba na mbe mkone wakati ya labi msaji mungu. Nimuka encho msiku mbeji nchizi. Chupa kubikoni. Ok. Ata ama chabamba. Ama chabu kusinga chizi. Bamba, ya. Atewa na wakufu. Mungu wakusekuli. Bochiri.
Kakati ati nakani ati mtu wa Museveni ati tiba mtu kakolo zumpate mtu kakumuka waka zungu waka nile mede ya mtu kuna waka kuwe mkoli si nakani ikoba waka nila kwa nila kwa nila kwa nila kwa nila kakati chichuwa kani na yeke shima yi nishini ukunyo kukula kwa chivu onona chikida kitambula nunge no gamba wangu nila nangu kwa kinze moto yei our side, Yavata in a mind, Navaka, who is going to come to you? Probably again, that you. Baba, take the charges of the other congestion boy, Yavuya. Nobody's going with the Muslim woman who said, one more dinner set up as long as you go out. So, therefore, they really are feeling. Avant, President, about Avant, about the Saudi. What was it? What was it? I mean, I had a cordial relationship with the Arabs. You watched the bargain in the Arab. I think I'm just saying it while you Arab go, Petro, Dora, Mabaka, Nukushima. Why I want to be. What's the bargain that you? Oh, she might be. We're going to go over the border. Do you know? The Arab border, including my son, my university, my son. Chitufu. Baba ni magina na kuchichi. Chitufu wabuda, wabuda baanji nyaba yu. Baba ni kuchichi. Mteli. Wabuda. Wabuda baanji. Wakasajaka na wakamu kwa mpana kwa vayitiride. Ne polisi na yitiride. Mbanga. Wakasajaka kwa mpana kwa mpana kwa polisi. Bako ni opposition. Are you sure? Yes. Uinacho okola. Nota kiteke nalipi uchikolaji. Chitikosa. Tawuli ya mulungeza chivaita bumulanga. Bumulanga ya limboka ya waloma. Nga kujikuwa musibe kuma una wele kuma. Chivaita bumulanga. Uchokola jingalinga na uchikudira. Yes. Wakati umuano ya buka boda boda. Ainama kaka. Chitofu. Ainama futa agulemi. Kikwato ujimijia. Kite kisa. You are affecting the economy. The economy. You are creating unemployed people. True. These are younger people. Akati wali wava vuka, bali gini, bali yao, echengela, mefuya batuzi bali kati. Bagulde motoka. Bagulde motoka, itambula mkijana. Ya dafu ino mtu kuta. Bele dea ni, abu bachi. Bumisa bai chifesi bachi. Chifesi siye chifesi. Unukuba kubie chingali ya mizani mumutwe. Ya bachifesi. Ya bachifesi. Chifesi. Mubatabiji. Kubanga kumono kubo wa stekanzo, kustekanzo, kukubio mutembe hii mchivuka. Umutembe hiyo, kuloza ya zari wawo. Mchifumbira. Tama hivu fumbira, Muganda wawano. Naka kwa kakubira wawo. Wano. Mchitolo. Mchivuwa bali nyo. Tibachi amanyi wawo. Bano ba generation ya. Ya kusatu. Ya kusatu. Mchilupi. Achori kuota. Abane chikambo na kawa chari chuhu. Hei. Chari luo. Kakati. Umano yu wamuja kubota kubota yu. Watu ili hibi. Aragewa. Mwete yeku kama kazi kuki. Mkatechi nyo. Nganya kuchi. Kwa mbo ziza kuchi. Unemployment creates insecurity. Yes. Kwenye kuka kera kumara mbota mbukala gana kasi. You are damaging. We would have a program. From a border to a market. To a market. I'm a man who has a degree. From the university, I'm a man. University, I mean, I want to go to the border. But you can't really university, money weekends. Get him a ticket. Get a ticket. But it is again. You used to see a Kupuna money. Get knowledge. You just want to go for it. The number will be a positive positive to be a bit of a. Who gets stable to tell him? I never advise about Uncle. But you are one cousin. You're going to love him seven in the camp at Atoms. Your former ladies. Bam Quati, this is the woman's member, which is Billy. Let's pass. Bagamba Zemu Yarugam. Zena Moga Bonibamuta. Now, where's the seven day? No, Sarah. Now, I'm going to go and shower. Most of the Napa cup it. Nagamu challenge. Night home. Munchar own, Munita. Yawn devil get
Omutwala yali kakafu tajja mulaba. Yeah? Tajja mulaba. Tajja mulaba. Batwala era kyekyakulya bugingo. Kugenda wa Museveni n'atasabaki. Nga bakayanja bwe bagendayo bonna bakolira wamu. Bikutani kye yasaba. Bw'okimanyi nti nze yakolera Museveni emyaka 14. I said I want to meet the president. Mwebaze byankolidde. Mubuulire nga tegenda mu paalamenti. Ngenda kwesimba wambulensi. Wabu watambulensi nga kya kuloza nti nkute. Bwaga, abantu bambuuza. Ogenda kwesimba wa. Mwanyi. How you know? Nse yagala kumanya. How you know we are born? No, we are just blessing your president. Ni mukambala nesimba. Hene bwe. Obulije kuno bila mikago ngina oli kubalo kipepa. Ate nja kunita. Kubanga nane bile banangu bana abantu ayisanga pagamu. Tetumwe nyinge. Omusajja. Ambe chitukla kola wano. Amanyango okubanga wali. Kubanga na kile choga ni ziba chikiriza. Musemi na chikubi ya chijiwo. Eyo business yako zeji. Ya wede ya wede. Kwa kile kutisha abe muna. Mwema kwa sidi kuzidi ya Museveni. Kwa tuka ni misingi. Bakiriza nti chumu Museveni ya chikate. Cha wede. Kwa wali wosakole. Kwa wali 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 wosakole kwa kwa wali muna. Kwa kani jivu yo. The discount. The discount. Eyo business yako sakole yako zeji. Ya wede. Bado kitabati ya muna. Kwa nabu bado. Abasajja baagaana okuwona omusajja ono buli kagendebwa agende mu paalamenti kuba be bankuliyesigidde akazito I cannot work in this government again. Abantu bakuwadde obutwe ne bakola ki ne bakola ki kamba viri bwogera ku paalamenti bolo sanctioni zezazze bwongeza yastaffe section ku speaker Anita Amongo meregoti kitutu na ndutu principal sanyu senyo ruba chagwaza na gama ati na yeye chabuzemu andi chagula yisenda mu ubongo bute bukola bulungu zaita amuteri nyo is not mature, is not politically mature. Mukaburi je bali semu umuntu salimu nibaga nti abaloko bakulu be bamulije pakane bulungu si baloko gubera mbalo gubera mbalo. There was no need for this man to celebrate. Why? No. Why? Anti kakati achisi. Ata atia. Ye kati anasulanga government wanara kani kubala musa. Ye achisi. Bobi Wine is politically immature. Why do you celebrate? And it too, it's a fake. It's a fake. Why? Why do you target a few? Abasatu wakola ki. Bali kuliko speaker. Achi kubuza bakola ki? Mabati. Bato abati kika. Abaka babali bamika. Ha, ukala ruwa unene nyo. Kakati bali chibata manyi. Basoka kutwala uno musanyuka. Omusajja awandika kuyitira. Yagamba. Ndi yitira yasoka kutwala ba communist. Babasome dini zikuba mungu. Tuba tuli awo kana bakusaya abakimye. Abakimye. Abakatuse baganje dini egenda kusikana mu fefe. Nabo yabaki. Kakati yifu somebody. Ashoka kusipika na bana abasa. Na aga ntukole na kongulu ze buli omwage. Ndio omwage ndi. Munashika zani. Munashika zani. Ati waliwo. Kubanga abangereza basiri wadde. Umuloza nti buli buzungu mugezi. Abazungu abamba siri. Ata abazungu abamba kule kubina lika mizi organization. Bili mwa basiri wa fe. Why? Kakati ama bati ogawula mu. Singo omuntu yabbye enkoko. Enkoko eyo abaji byaba. Omu n'agikolamu oluwombo. Muna n'agikola omukyomo. Owokusatu n'afumba. Bonna waba watali muntu. Bonna waba wabbi. Waba tebabbye enkoko. Bonna babbye enkoko. Kakati kana amabaati ate yagateeka ku nyumba n'agabambulako. Ani nabbanja. Ate yagabira amasomero. Ani yakwata ani atagenda kola statement mu side. Nchi chuko tekeleza. Ne mbuwe ni ukubani. Habasia zine wakuba amungu. Bobi Wine yera gide tenanti muwagizi wa habasia zine. Ochitakasa. Anti kukambie. Nchi wabu tenso. Wachwa selekiti nze mu. Mboba bagawa. Gekaramoja wuna. Wachwa babasente zedwa liyambila wangu.
Siba kwa atebo na. Habata habari ya zeru bowa. Habata soko uzingate vanda bako wati. It tells you. Nti chifu te. Kama kuhuli. Umusajia na binti. Na ajira kamu bantu. Nga pia. Habani baka nti aaa. Habani baba buli jente yoka. Kese muna kutisa umundu. Habaka mibuwe pamutu. Wabaka mie ya pakete. Mugamba mtu. Kakati sipika ya zimbe nyumba masipiko na na ajira kensio na na waka papale menivake this is when you do zero wiarage nyumba nga iye kani jeso kazobo kenu zinobuti iye but you cannot take it to somebody singabu halibutua undaba halifu ate guu ndio ino aina pani ani yeba amukubadda ali chagulanyi chagulanyi bamuko bana basaje ba mafia bakugamba yabasaje bashonga ku nyumba nze singa sina boba yita mangi kino yita kuba kwacho singana niye zo kukubira wano kutanga boli ko simu ya akamiyo kokona bali ko ndiya sente zengo zisa ide ukulika dinga mizi nisa kwezo na hapapi ni watu ula hapasi ni watu ula hapachini watu ula wenda gurupi ya huyama nisikini tu ize jiso ni jiso tu jiso kwa nani tiba ina date wa kuata jiso wanga sende zikia to restrict their resources kwa yukuni kwa antua kwa kitu bana abasajja babala wabida kumengi abasajja babala ya ya abasajja bano bakwata mubi wani bamuwasenduza bwe n'ekibiina abanoonyeze babaka bakala bagenda si ba president era nabagamba ontulu ya Bobi Wine okola analysis nobody doubted Bobi Wine's mobilization skills okubanoonyeza abantu but ye bakugambanga tasobola kubeera president kiba kyogera nnyo Mchepo chuo abantu wasinga bacho bila. Kana ibie marimani. Ngamudi ati mukwano gwe tonda muta de ko wako. Amwade milioni musamu. Ale sani anonya kwa president. Buku bidwa. Tuoni wa musukozi kwa president. Na kwana na rutu wako. Kakati yes you must explain number B. A ndufu mbade musukozi. B ndu musukozi abali. They are going to live with the whole side of mo. Sinzi banereka mumba bia bacho. Na kujoze kwa wona ni mbafu ndamba. Kakati Bobi Wine kubanga no mwechi bina cha bina abaduka ko naye baba amukola ebintu ebi one Yesu yazuki na azuki za naba tumukirize singa eti yazuki na kitu kwa likita uti okay Bobi Wine bamusanya amagezi ti Yesimba kuba president Naye agwezi. Nawe simba ko. Nabo. Songe teka lili ali ligamba. Nti tulonda president ndamu ne kulonda bemu. Ne ba kansala. Ne bagadi omalo kulonda president ye kuwezi. Ne kenye bakola da yo. Kuwezi mbako kwa president. Kuwezi mbako kwa president. Kuwezi ya kuchiri. Yes. Akati Bobi Wine. Nga strategy ye. Tediechi. Nku nyinji kuvamu. Ukunye nje tikiti ya jikula milioni nisatu mwaka abazi mwaka mai wapamba muta taso kufamu taso kufamu elane wa segiri nye wakane mezayo hapu tuunga tutu semupi ya mili mwaka diyo birimu kusangu kwa segiri nye waisi tebuze kwa mwaka sensi teka mwaka jyoti mwati chikuli kwa wati yifu segiri nye kule have you had cases where cases are you are charged in absence. But here, we will be around. It is normal. And it is done. The strategy is, Avali Mubase Girinya, Babazi, opposition, the government of Mubase Girinya. The government of Mubase Girinya, the government of Mubase Girinya, the government of Mubase Girinya, two, the government, Chief Namu, the Mubase Girinya, Bari Kunuz, Bari Kugonwa, Sekiri nye mbuma jia kuma angamu sija kumaka. Noyo nanyi nivuye. Ailepu kutulisho. Ulinga umundu kwa wade bail. If you do the same case, they deny you bail. Yeah, true.
ukuteka kubeli kitegeza discipline kakati ichiwa chifunya baga kumeni mbaibula nchi segirinya abada yugira wawu inaniwa kama kumeni tebachavu bagenze kumukumera uli agenze mukumera chada mukula kajani mteri mbili mwaze sari ya kumwa kama sabiri kumachia na ugezi ya ino kwa nambatu mwendekana jibako lisipo kwa mwusipa ye miyake mwaze sari ya kwa hivyo teri yake asoka na hapa yuna alikana na hicha hapa alabi agina kakana mfora ye ireche na bagambi ndiyo musajja muzibe nga ya ziba muto matu gambi la vana mwebuche mwebubira ningekala kwezi bila makaga nga si wali mwezi kubina mkazi mbela yuze nikoze mtu ya ngebiyengo na siri ya mwungu nisabu yu habana abataa abaliza kutuwebira uwe mabira uwe it becomes a set of activity mwema laba nga kuzanya vyu mwaba bila haba maza anaba gambi msajia muzibe muzibe ya zari wanga muzibe alioke azibiyenga msajia mkulu mwamu kazi mkulu mwanyi kitofu kakati wana wasajia kuka nito jia landa tewa hii za kutia msajia wa mcha lata ngena mkula ndani na mkani waka tojia landa baba mnyono ya laba yo ya jia biwaja kurengo ya jia kulaichi umuzu chiringomu ya yu umu kambani kukandu mzei sendu zuzi kitofu mzepaka zuguri swali kubaka huku hata yo ateke ilo kulaichi uina nga kulundu langa kubira mune simundi ya yamba desati mnyu ainamu ainamu wareti why is it that anita mungu gafu se nisonga nini nyumu kwanu Bobi Wine ba mune meso kujamu na hata ya wangu na kukulezi Bobi Wine niba wangu nyingi se tazora kufamu noyo mbahira ya wangu mbili kainza kufamu why niba segiri nye tamo nyeza kusana msangu baba segiri until 2026 they create a virtue that Bobi Wine can take and go to parliament Tewa ina muki za kuli nyawa Muparamenti kakati na kukulia history Beni chumano kare mwagena muparamenti DP ya Sasika Besi ya nare mwagena muparamenti FDC ya kuzichi ya Sasika Babi manyi kanono chibamu korecho olawa hawa kazi bikini gosi bada ya yenda na ya liyeku ungereza so they know but never said your baba I think that the Bobi Wine but then back home when you go to Swati the Bobi Wine when you get to the kids of AC but then I'm seven she's eating up with the politics good tempo to go main card but I'm going to tempo to go ma 3 years she said book make copy it's what the mission is it's over Nijita chituf it's a single eye chishinga nukufa kati ya mpuru kumijane kango bukabi mkadi ni mufamu kamu nikafu mukemi sinu nikafu maumu mkadi akala nikafu ilikuwa wali tujita bukabi polisi nabagama ntikiza besi nakiza na vila wansiwa Bobi Wine besi ya gena mwesti bonapo kesi baruni Bobi Wine ya akwate Buganda weli baba mariza mwesti kumungu baba bako tulina uza ni Uganda kakati kitengeza the president ye neba chikongo tebogera mulale tebogera lale bayani ibaya president ibayani ibaya president president Museveni lale ye ibaya kusomesa semina abira mulikita tekola magulire kitufu era Museveni ashoka nako lo mutwe nolo kubira bena second league kolo kusetuna beza kupeji kitufu tosha ine chokola kitufu is the same message everywhere besi ya mwagezi Burundi no baidi ya kule mifuwe nga Museveni ni ya vile kupeji msini tebaidi ya mwango ni bagina mtu yojobia mtu yojobia bati na baba basari ya mwagezi bati ya ya fitina mkulupu ya mwufinye mwomu kaza ina resources za mani aniyo ajaniwe mkugambi wali mwomu kaza jayo cha zeta mwuzi bide ko mwomu kari wali mwomu kaza mwomu kama mkulupu ya mwomu ya andi kwa wala sora kwa uroza mwa mungi kono unutako demo saa mungi agira kwa president na hii agira mwa katubu demo ilaba wakoze na hii nda kani walu wakoze na hii nda kani mwa mwa ndesente mpiti diyo
Ujia kulewa moro kazi nansumuru. Huh? Ujia kulewa bakambini manijiazi ba. Ula beka tia bachi ukua abadu. Tugenda wa mkazi. Tugenda wa haya mkazi. No mkazi afugeko. Olonga wana wakubi. Ata mkazi mulungi muhiti. Huh? Hawa bubuka. Mkazi wa mulungi. Chimache wende. Agendo kuku. Ndaba avesi jenepo biwa hii. Nia kulirani. Kukuli. Hey. Gumulindi. There is a woman who is going to be a serious candidate. Ade nabagamba ndi kasola bango mukazi ngazimu kutiko sini kutiko ya ize kutiko ize spere zitu la kuenda ni mtu yake ile ndio na toka mbika chebie kawo na kudini ndo ni kwani kasola bango mukazi mmoja wakati ni bamu kwa bali yao babili masai ndio kale kama hapo yali ugeranga kwa opposition na kwa tesa wina zi na kwa kulala. Yesio nende roze bagenda mukwata wa ubate kida ndimu yakoze umukaza akwate kama mawo umukaza atu kunyise ah gwetola bakagame president kagame baga mukambu nya bachimane yebo kitu na bawendula nya kazi kamji yinga bere sale mbiro ira kati ya mukambi yinga bere wanga myo kweshe mbawo nje banga lya maze mukomera ne misango je yazali disqualify kitu kibamta deko nige tyo mtu kunyise umukaza kayingire umukazi umukazi na munyenye umugande yatukamba ndo umukazi na munyenye kito yee zeta bya tumaze ne kintu akasaka kabanga ke kongi na chongera ko kurugiye nyaka magongi no kubandi kongera maso kabaka tarabika ko bane uganda babira ye Bobi wayinya ruwo ndi speaker ya mulwanyisa kubanga mpuka ya mulemezawo ugonde no kwayagala ani Mugaba mizani zake. Zake. Alabi kama wakalani. Na mkoleji. Na achifu chagani na hii. Chagani. Kati ya ulemu ajiteka kuhani. Ajiteka kuspika. Kuspika. But. Yitivaya sanyu se. He is taking a very risky venture. What if. Ababaka papara mitingamu manya moji. Ye badeni. Wali mobilizo mruji. Badeni ilabi. Kakati kwe. Usanyu se kubi wai. But wala moji. Oridi ze mudu. Ya ababaka bo. Habari muparlamenti. Tebagala mongi. What if it creates a rift, a very sharp rift between you na ababaka bo? Nebawukana na. Yari RCC wa Rubaga. Anderson Burola. Yakoze pressure group. Erange erange yaze kuwanisa buli yake. Ah buli yake jabude mubije. Banita mongi baliko. I was here. Nendo za kabasa mtu wakakenda mwa. Ngaba kujia mwese nge. Nga kujia mwese nge. Nga kujia mwese nge. Nibali ya mwundu. Jirita. Na jimira kuhati. Na anu wa mata. Nenga ingiri jima vikola mtu jijiteki. Jimiteki ila ulungi. Ya mafusa. Kajia mwese nge wako Tanzania. Nibali jimu. Ngaba kwa hini ndugu ni abachi. Ili kuataba sisi. Umanyaba sisi. Mbaba nyaba nyanyaba. Umuse zati ila chitoke na chisinga kepu umba ni chikata. Rumonde namu pamu naka hebi janja nabi pamu nebikala amaloko na amasezi baba siya nyo sebo na baba fuganga wazubalu maka umu angkoli ababa abana abde mbutu na baba Tanzania babu chotila babu uwa yese kungana iranzi na baba kuku mpologumu nuzahiria 64 umusaji ya riata ni mpologumu mkeji nga matubaji ya nebajirawa ya kawa ni mpuna shoko ni bantu wala mkwani umusaji miti ya uspiti ya kawa bila kadisi ya maira awe nga andi mwana mwana nofuna shoko na hii ya katia kasana na ya riaji kontroli ya uzaji sangi njeri njirumu ni huka geti ni mwini ya riaba andwe kasana mpuna hii kasana juju hose na hii waliwa mwami waka baka uwisaza hapata liwa nipa amerika baliwa sayo si matongo asika deoye kempuna kumia mbuze ya kutari tichi mseja nangati kapaka uli zaati
Najee chumundi chichi sasirimu. Mm-hmm. Narumbe mpurugumu. Umanye mpurugumu yesoka na ikangu. Nidioke ya sama. Mpurugumu wajisembe nila. Nisia. Mpurugumu wajisoki inga. Imarisa umusambu matenda dangu. Ante manjide kusoki ingi. Kala mamasai wajia. Mamasai wajia nakatibu ya kati. Nibasange mpurugumu angiri mpuku ya ayo. Nituli ya cheta manja. Nituka na yesi. Nibate minyama ya ayo. The Batman. Kakati nkuburi ya tiki, awasaji ya baloku, awa Tanzania, sinu ya singa yu kunganya mwiko. Tumayina achi. Bainedagari hapa sisi na baloku. Kakati ya misaji ya bibi alibikesi. Biyake na ngelebi kamu. Banangu. Tuke ndo kume dagarati ndo tupakese sengu. Nebo waba uomu sisi wanove umuro. Agenda kwe kubeliko mwenda. Mwagena nkuburi ya mkukaza ya wani. Emele ya ngesi ya. United. Kubanga basizi bako zizi. Bagenzi. Nengo msesa alimendeu. Begu kumuinda tulabe. Kwa. Tulaba na waloko la wasindika. Mkwano jangene zi wasindika kwa kone. Haa. Sama nga yungu mloko la. Tene pasa doa kusindika no ugwa. Mnaba kukone mkwano. Nijia chisa kwa zikenda. Nezi wali ya sindisi. Wali ya sindisi. No ugwa. Tikiri. Shoko ndogozi. Tulaba treni kweli ya mungu. Treni. Baku ganti. Treni teto mea. Wange ngume jifuji ya wa. Chito wala. Kakati problem ya liwo. Tipogori shoko. Kukula ni breaks weziri. Treni iteme mungu ya mungu. Baba kambwe baka kama kwa mungu. Kati chengkubuli ya. Nti ya wapopo ina kana wakabuka kiri baba. Mwiche bachamanyi. Nti. Gwe. Kukubile baba, tulimu interview. Nti, we, uosanyo kuotia, engo yezo wazijewa. Na baka nti vantu vano tibali yukuzava. Urunako sekwe ya manu ya fa. Baba mtu watu musa vile ilu baka. Wini vya njima, nikisa besi, bajira mifuri ya jadipi. Bari bajituonze chilo. Hey. Yes. Hey. Yes. Walowa na msaji mwingine kubayo kana mtajiko kwa sauti ndiyakulia mgunne kofi ninga tanga najitereka najijengo bia fundi izichi nomo osambole tukipo kofi ukuja kuze zenina so therefore bagenda kubayo nyoko amungu and it confirms ndi walowa group ebanyisa aje ebanyisa amungu amungu ono tiyali ya madetishat Mbubadala disi mchibundu, okuta walibe mbuziba mkamu chitundu cho. Mekutu kuteki hili. Like me, I want to launch a protection of human organs in Uganda. In Uganda. Chikola. Mbubadala kanti umusaji ya badala kwa. Mbubadala chogele banga liyuna. Banga liyuna. Kati mbubadala disi mbubaga, okute yoani owe mbuzi. Echa kukubia kufuma ani. Erofu teyo mangu. Who is funding you? Teba ina magezi. Bobo enta ina magezi kino ya chukute. Ni excitement. Chifute. Chikula kabulazi. Tiba siyezi. Kula chova lwa niyansi mebo. Mwacha teba kutepo nina. Elangu kubuli ya mkwa nunga. Mugana. Mkwa mkanda bubu anunga. Na agenda. Mkanda unakubuza nti mama kundi umunabako. Umugamba ndi atoba kwe ya mwasa tuchamu. Tuchamu laba. Zimu sangewa. Waidyo yukukufo.
Naye mugani ii mulaba nejoba nejuzi na yabezi kumudala wangu siku wa mujawu siku wa mujawu nabana Museveni wa abakola nabia Museveni angangangu Museveni ya limba mbaba zwa president mbaba zwa kiteke lanti chabu limba chabu limba ii ndi wa kiteke ya chabu limba mbaba zwa kwa yu yosimbe ndi Museveni wa abakola ndi na wakamu Museveni yampita nangamu nakulabye ku WBS nga muli nganda ne kakandi ne kibazo no defending a government ku mataba gettesa do you believe I should go there ne mugayi wakisereza people want you you are solicitative people want to listen to you not me era bajja kusenyuka nyo nga balabye ggwe. That night, Museveni attended the program. Omwali palo yemuje nabadeke ku ngalimu na mukambotu. Yali mu bikatu bibi. Kakati Museveni yali mugendi muzeyi omuli bwana kumaze. Nakumaliriza. As even told you, Katesi yali anjajinga chi. Bongo, tegerayo. Ntegerayo. Ntio chado wa mukwano ku Mirundi. Ye Mirundi abagambi mulaba TV. Wanagundi. Zechani na jenkeera ngeze kweba omugezo sana mukazi wa Atensi galawo nawo gamba waye katunaddamu tunaddamu nako naye kanye obeda nango bude bwamise kodda bozi yo beda yita kitufu can you stay with his wife mulumu koma ni sense obakutumba tibajina tifu abaganda tukugamba Mirundi bwalifa gweshagala ndiri makema bega wobuchi nikategeeza aki abantu bali mekula neye kwe Bobi Wine immediately you come up, these are my efforts, like a where? When he became a commander, did you raise any issue? I was a movement, I got a movement, I got a Gwegena maso ndi wadanga. Kichata chatachari wadanga kati. Haa, kuwanga kukatito maichi kiki angenda kukuna. Continue. Ndi izabasajia wana umba gamba. Ndi nebo mkwata sende ni muzimba. Waka tila inechi kuminachimba. Na bada miyo gulonga magamba. We need somebody to apologize. To do to. Do you apologize to minga mriba hapo? Maybe ni uni mwajoka mwajoka kwiri ubijozo wukujute. Katubu katubu. Do you apologize to me when you don't have money? Katubu katubu. You had the money. Rich million is a new kujangu kupeji ino kukwentu. Katubu katubu nene nsonga. Kapa kati amatiwa mwala wako. Bambu wani. Yes. Anti. Walu ya tabide kumukutu. Ya mama nyiza. Walu ya tabide kumukutu mbagata wani. Walu umukuru medisi. Ya badeko mwungerezi. Bobi Wine ngajali. Waka abamurumbi yao. Mwamu za wakiti mwati ya mchaza. Bobi Wine kwa CBS. Ya bagambi ya mwamu uzanzi mwamu uze maiga. Andi kama kukuri. How come on this? Ya kone Bobi Wine kwa wakati wangu. Kudu neba kikwesu. Adresi ya kubajia mwuku kwa hiyo. Kudu za wakati wangu. Tama kabuza hako. Mwukuri. Kajia mwuku kwa hiyo. How come? Sisi kwa nini wewe kodi chini? Kwa nini yeye sisi tega kumiti mwasisi na tangu ni kwe kuna hako na jina hako la watu wengi sisi wao yenda nukiza tu wengine kwa mwe kwa baje kumiti amagi mwalimu mukazi malai malisi kuchipa tangu zee nuka disa passporti ya hivyo sovin kwa siam hivyo kende hivyo mwalimu wa mwongo ya kende hivyo le pamoja mtu ali hisatu ngapa mukuzi ya fa inaji ya fa tano ni msaada ni ngata mwa kidofu ujaji kubwa. Zeka njambo furambayansi, nabati kongine na kongi mufu. Zeka mbugambe mufu. Mbweba chumba kukona. The patterning period. Ntina kukanti nalaba gund. Harima nangetetucha alaba gana kati. Tani? Yee ya genda. Musajja yee ya kitisa. Amasiba mkumera ni pamutisa. Kundi ono. Chitata. Eee, abdala. Nalaba kitata. Mbugani nalaba kitata hivi mkwe. Hivi. Kisi la wangako. Kai uraya dia ugera. Kita tena muzika. Namu jaga kasi indaro. Hani kai ulak sebut. Nga net dipitai tak sebo. Nibade sebo tuku tuku. Betul kami abu gani misa kampar. What happened? Musim ni agak ingiran gasi kaze. Ngam kita tena namu foga. Kumukoro guaji. Guaji gua gua kita tahu ini. Nga tu kenzo kulo misa kumuli. Bobi Wine. Musimu ni watu wako di zabuani. Hei. Nama ingine na munga sika hasi. Chitata.
civilian tasa wala kulegira motoka za museve chita tayazira yazira gira bulungi nyo fattening period what happened yamaliza yagenda kunjege bulungi nyo na yoko manya basaje bantu bagezi ubate garanti guti abadde abonya abonya chita guti bamugwamujawo nga chita taba muita era kita ta koti ya maji sasa chita ta abantu bakitegeera sasa chita ta koti ya maji ye akuiti nga si yono ye koti oba pili italia guti chira dokumana gatu kusikatu bamusanyusa baina baina kujawo guti nende zibali babina ki abo bangu nyo na yenze ne da nze ne dwe kudda moni yem nze batwa ko katatu batwa ko bebe na kamu pali na yaja kudda moni yem kujja koma woni yem atopaka ne pa statement sire kujja ko zenti muze mayiga CBS ya Buganda ande kuholide taka tayari ga nyende muze mayiga yaje ndi mukozi simani kitofu ndi bakama bana simani kubanga mushobe ni chiya bakola CBS ino operating license license government ya chikwata kati ekole ebere cha kuvu iri gweri kugudu wiru ya mushobe bayina operating license mushobe ni mwita wakuzanya umwita wakuzanya wa ino operating license akuteka ku nuzi kwa kakati kwezo nuzi ereru yakuba na sambulia na amukuza na mwane kwa dipeti ya mekamani wadandi so kutambula ni mumbe ni mumbele habazibili nuruvi erirudi mumbele na amu kubaha kama ndiye msaji yole yo msaji yofu mtu nuri tuli lennaku kumanyechi mwache wa mwadi adivaiza ni adivaiza mitarapa yosu ndebe seleku watu ndeje wa mwadi uyo ni ingorobi agenda ka basu ndeku jirikiti wadarabi yako ngotude mwenye nino sangu mwa atude mchivocho kakati kubombi yene sari ani anakole mirimu yonji and that's why I told you by the time we seven two kumi kubwa advisor two things ako kamuka katumwe zenari nenda kat nene benyo ndo mutu musebe ni usendi mito agende mu new business era ono marenza ni ayakala okoni ya munga ndo ayakala nyo konte kamwanda we yaze okolo kose we yava tutade waka chiko akaanuliza musebe ni uru erambu kwendi mya from 2014 trompeta ngako erambu ndo nabagende ichangu wanzi ngena kuzomeza kumina munana Ebyasemba wisi manzi mungende yo this sound the record nani mtu ya unga njesibi kumanzi imba manyu I create a statement for you not that dira mtu ejokuri omanyo mpo mjozi mkube nga mula lu umunalu kwe baku bako ya kuma katari abata chayolo nabi mbili tuli ejokiri yo elimu niyesa kubatu na nyalako afune yata nyali wako omusajja yezo kubanga ina practice yo kwata ba house ba abamu na muwebera ku police ya mara munjo ya kitu nakuli kana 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 ka bentwe ka bentwe okuli ako mukale so ankwate munga ankwate munga lolese se police yi nkutendebe mashaka ka bentwe yasi kagati cha kabaka baba manyiza kabaka wedda mutesa yali tala kibaito okusima onasima kusima okusima kitaka taina aba nandala vikarabika mutesa nga yugeri ya kulele nga kabaka mula na mwogeri mutesa yali akabwa wami nkuba na hito nye abantu kwa nye nkuba na hito wakubati wabata sito vau temu vau temu vau nina laba msefele kumukolo kwa ni mwankole ya nkuba na hito nye ya mwumutisa ambulila naji gana nata mwumutu kaina laba mwumutu kaina laba mwagende ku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 k
okuduka mu Uganda bali se bamenya abantu eraga nasanga omusajja mityana ne muganda why wategedendo mutanda asuze ku azeye kampala na amaji ngasha mumanyi mutesha kanti bali batambula mu ne basanga abamenye mu bakishumba sawe muya kiro mwe basajja mu abatambula mulagawo mutesha nakanze nazo kukunda waliwe yafudda mu wabu Tukina kukuma. Musenja na mgani yaka puti mbimani. Yemanyi kafia ni kambala. Evi yaka fibi ya mutesha nguboti. Nga ati mutesha ya yogera. Hama seka ni nebaseka. Na haka ndio kusinja kumiyondo jao. Uroku manzenda ni kamanda ya jinichivu. Nalimbo mine. Ne baraksi mbaba. Was not known. Mutesha ya male sembabuli. Nga ye kwezi.
Wabula, but I'm telling you, Randy, I say about now you tell you, wait, I'm a Milan Sana. Milan Sana, Yamu tools. Again, look at the limitations of the sale. Name was everywhere, what I'm on. I named Tepidiam, Punamugam, Minister, Wetakatakasaka, whom it was 1 million. No joke, good awake is him, and I'm good away too much of money in Alambra, who Yarikumo ni Kakati. Today, let me tell you. Here for today, I spend 3 days. Gasera bisha kumpeo. Ha. People ask. Ha. People do what? Ask. All about just I miss a week, but it was there. I think we know our worry. You know, mzee ya liwa. Kubanga kuindava manyeza. Kakati unayava manyeza okulabika. Okulabika. Therefore, he must appear. When he does not appear, he is concerned. What we have. Abaganda, okay. I know Abira, Arabica. Arabica. As opposed to Arabia kings. What about Arabica? That's about Arabica. It's all good. Kabaka, we had young Arabica movie. The Bambu. Never Gandhi, we found the wound of Yakuba. We before. But we know public relations managers. Mwini to kuita wa nivagamba wa mwili ya tikabaka alabika huwi. Mutakemu wifana nyegi. Evikande. Evikande. Ni haba nivagamba. Tikabaka alabika nama gili katamula vila. Kati atini nama gili kaibaka ya liya sumi public relation. Public relation yisi ya wa. Haba nivali konsandi ni kabaka kuoteka u kitongole. Na mwili vya nene nyombi tenu. Nomu sa jesuma nyuwani. Mbwatadwe kitongole chidi ya vila. Haba nabalina. Ndote kumitwe. Mbala aliwa. Mwana wanya sente. Astena cha yugira? Yes. Mwakona minumoja as usual. Things are normal. Yes. Alika mwakana mwemi. Anti vahamu jia mwudu wese kene mayeka. Ntuliba akuka haka baka vahamu laka. Mse mkazi wangeyanzi kari na mwudu. Nganda vika vina kapa mwudu wale. Nanzi kari na mwudu. Nawecha mufalisu. Nakuma mwudu yoku mufalisu. Ora kofre kubaze fulume. Ah ah. Baje bakuzikije fulume. Ora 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 je kuzikije fulume. Eh bategera nyumba njoo. Ninga rike ari concerned ya bagamba. Ndi mu abajyo no mujya mu interview. Mwete mule babu. Ndi wa kitu. Kenya wali wo musajja kamuita michuki. Kamusajja mugagga ni. Michuki. Akapenda kuzo very rich man wote wali bakaga wanu bafe wali basikiri bintu bya bazu na ye yajja nge mpale ye nyimbi nga etetu ke na la ka sok sejuri abamo ni ba ku minister mu tv ngari mu sok sejuri the woman came on tv to apologize to the nation is my responsibility which I failed. Abakazi abamu bebalonde ne bapaba abo esati ze bagendo kitufu nyo anda we yazawe ne stock kitufu nyo azuku kabuzu kuzina akola ki na yamba banga na abantu bakubuza ne ye wasuzewa kitegeza ti wasuzewa wasuzewa ka wasuzewa ka kitufu tuina uganda wa yamba yo lgoli ku kuji tukugazala yidewa enduru kakati kitegeza mayega Nenaba kile kabaganda baba jamu kuhusi. Atebu atebu wa. Asipa la weya jaluinga. Gari mubi. Nibaganti awa kuziza awa kuza. Labi mikono jia kugulu. Aganti mubu wa. Mubu wa mbe. Naba kile loss and my own responsibility over the kabaka. Nebi yako na naba kile sibi tu. No isu inge kitabu. No teka mwa balongo. Olibu abalongo crisis. Gundi na gamba kasujulu binyanzi siwa mani. Nole za crisis. Ya launching ya chitabu. Bagi ndai. Ababu gani. Tibagi ndai. Yes. Kakati evibyo nabi bilu di ingabu. Nti olete yuwe. Iranze mbabudu. Nti echibine chibu wawu. Mani kwa nani yuwebo. Bebe kwa nivamutu. Bampe nivamutu. Echiti chaka baka tekiza yiru wa amuli. Kanguboli ya final. Yidi amini. Yari msajanga ya kalala yifuye. Nachigamba bandeba wakanda. Amini ya yine mmoto. Ngabu wabagi indi inti. Na hatu kechi tubu. Kufuka jata. Na hageli chacha. Tamale wikanawe.
Omanyo wala jemi na jiri, wachila muna kwa jiri ya? Unaku mungu, kadafiri ya jiri first time, again nakira nyo, kwa mungu nti. Yendo kula kwa mtu kwa zaga dafi, gozoro wa zanti, uwa benza wudi wa nati. Nge jamu mtu mwagwe kuti, nga tanka. Nga tanka yi njini, siya kuti ni wati. Inevihiku zizi mungu. Wakati za moto kwa hizo zaba nene zikuli tipuru kujiza njira huu. Kakati kapu kwa hini ye. Ya moto kaya ingiletia katika mjie kwa msoro. Izirupu huu, tutakula antaro. Nge yaani. Ya ifamu liveni unga tewadwe msoro. Ni wante tuwembala simu. Ni hitu wa msunyi wa msunyi. Abatu soloza na kastu wa kumu. Kumu. Nebu kwa hini. Kakati ye moto kwa hiyo. Ya itawa. Kaya bubi kwa hini. Umusoro kukula amabati banu kebapi. Chitofu. Ngovu mabano. Amine muru kiegenda. Ugambi. Amine ya liyaki. Tebuka mubamu. Neye efukeria. Efukeria leta kumazi. Mfibia. Nizamula neke. Amine. Nga yeye akadila la yifuya. Kukye muru kazeba. Tuwali yeye akadila la yifuya. Kakati hindi amine ya liyaki. Natuweka mubamu. Ageza kwe ya kala. Ageza kwe ya kula mu. Mustafa disinga mkambu muzimu. Atuke wa amini ya isi uwa. Nga mamuda bako. Kozi ya fulumide mchitu. Ya funga wa sirikale. Atina amini ya wajayo. Haba Tanzania baba sanga yu mkumila yu mzimu. Mwewa kide kumulimu. Nyinga amini ya kozi. Afulumi yake. You have to monitor. Kwa nabana baseta usipali kodi. Mkundi yonna, msistemu zonna, huwa mkumpidanti wa mkulembeza. Waluwa minister, umitaba kabulindi. Yaje kuleba president kusama muenda. Kwa duwe chilo, misana. Misana. Na atula. Mzibi ya hizo kubaliko, nesali ya tula angoni. Mzibi ya nedisipu. Mkamu ale, nimi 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 nilale jako. Nesali ya hini. Nga atula. Nga atula. Waluwa unako salive ya hini. Nakali mayagama msebe, umuganda umutamia. Ante msebe ndagala, salabu za hapa, joe. Agenze ndi agenze. Kumutunia kukira kati, nakali mayagama. Salasi, salasi, kafamilia yaba msebe nyabe isi. Ndi msia uba, akafoka mganda wa msebe ni mwenye yatu ndi moto. Nakakuba nakamilia. Na yuwa. Msia kakuba? Iii. Kafuja hako. Tujukira kano, ugade nishite nga tonda. Ui ya liyasa ya ziwa disipule ningemo kani yafu ni kuya kura chanyi. Musia jena waka kubawo. Ne wali. Atali wali. Ila wali woko iyo family. Ya msaji ya ija nangana. Nangandi. Mbuni ya pyesenda. Mkitongo. Kuhuli kutwari. Itani. Nyeda kumuko. Ugade. Uba alipa mbaya. Chikuru. Chikuru kwezo mugowe. Jifuwe wa. Atitu chukwela kisasa. Nagati no. I have given talk to you zifuwa. Yazagiri uwarimu chifuwa. Aba kema. Tegele vikemo nebitalibi. Nebitalibi kemo. Nebitalibi kemo. Oro sara kuna chiku. Nakari magamgeni mutamiye. Iye. Uwa kulisho kulebe sakisa. Yabu singalako. Yate mbuza chiwamu. Iye. These people go back to the nobody nyako. What about them, Barumba? Barumba. Iram Kuruanga, Ambul, the Nature Yoga Sikira, Umbagayavan, Uganda was a little number. Chitu, Kazibuya, Oya Chitu, them guys were in the sea. Tibayana money, Zahum, the regular money, Jagana money. But in Munga, Ukwera Mukwanuwa. Chiza mwanamusume. Nesari chazare muna kuwayo. Na ye. Chire kisoka. Nkupe ichenye ratosika. Mazemi haka kumi sinaka. Ampade bilioni. Mkama mkumi.